Nguvu za kishela. Lakini laiti angekuwa hapa, juhudi zetu sisi ingekuwa ni sawa na kujaza maji kwenye kikapu. Haya niambie, uko shela unakwenda fanya nini? Fuata elimu? Elimu ipi? Au kwenda tawishwa mama. Nasikia yule olewa na mwanamume ana hela kama vile mimi na wewe hatuna. Yule mwenzetu kutegemea mshindo wa mashindano kupata stara si kama mimi na wewe huko. Wewe nawe basi ukishika kumsifu mtu utasema haitotokea siku ukamkashi. Dula ni wangu. Dula si wa mtu yote dada wewe. Ama alikuchagua wewe aliposhinda na wewe ulichaguliwa. Mwana Dula kupita. Kazi yetu sio kwa hesabu wanaopita upo. Sikiza. Ah. Dula amepita ama kupita? Baba wewe tushakwambia tumemuona amepita lakini alikuwa hapiti tu atakaje? Na huyo Sanura alivona kiburi. Utasema ni santuri. Mbona mume mgumu wewe? Fuharishe bibi wewe mpaka ulezi hospitali. Sasa siuseme tu kwamba utaki ni kile usida zote za kazi gani? Ah. Urafiki kupimwa kwa vitendo. Wewe hukwenda kwa mali kukamtia sumu didhi yangu? Nataka leo huyo Dula. Asimfikirie mwanamke mwingine yote. Kwa taarifa yako ninakuita unipeleke kwenye kituo cha polisi. Kama ulivyosikia Dula ameshikwa. Na huo utoto ndio usitaki maisha yangu. Ni ukweli nilimtongoza Malik.